tuelewane. Nyinyi watu wa pota pota, si ndio? Haya. Tumeshapewa nyinyi hii mask. Ukipepa mtu lazima uwe na mask. Unaelewana? Sema yes sir. Yes sir. Ois. Kila mtu apepe mtu ngapi? Abri ya moja. Tumeelewana? Yes sir. Haya, na lazima uwe na sanitizer. Unaelewana? Yes sir. Bas, kabla abiria achapanda pikipiki. Hakikisha umeoshe mkono na sanitizer. Unaelewana? Yes sir. Aoshe mkono, alafu usafishe mahali anashika. Hapa hivi. Hana kama sanitizer. Nina muna. Ndiyo hii, kitoko. Haya, hivi. Haya, unapangusa hapa kwanza hii chuma. Kwa sababu kila mtu anashika hapa hivi. Unaosha hapa na sanitizer. Alafu, abiria anapanda hivi sasa. Akishika hapa, hakuna chance ya coronavirus. Inakuwa clean. Tunaelewana? Ndiyo. Bas. Ninataka kila mtu afuate sheria kuanzia kesho nikipata mtu akibeba watu wawili. Ni sheria. Yes sir. Nashika mtu napeleka kwa polisi alafu unaweka quarantine wapi kwa serious? Tunaelewana? Yes sir. Bas. Mimi nafikiri tumeelewana sasa. Asante.